Alright. Sasa nyinyi mtakuwa judges. Sawa sawa. Our dance. Sawa sawa. Nitawapatia instruction. So wamekuwa kitu kimoja, si ndio? As one family, si ndio? So nataka nione hiyo communication kama ina happen ama it happen. Sawa sawa. So nataka mchague mtu mmoja yule atakuwa kiongozi. Awe mbele. Nani? Kiongozi. Mzee. Chini tumpatie mshima mzee. Sawa sawa. Aya. Sasa mzee, ningependa msonge hivi na line paka hapa hivi, paka hapa hivi. Aha, good. Aha. Alafu tutan, tuangalie upande huu. Sort. Mzee, kwa vile wewe ndio kiongozi, njombe. Tumpigieni makofi jamani huyu mzee. Katika hii family mumekuwa kitu kimoja. Sawa sawa. You are all what? Sawa sawa. Love, unity, alright? Prosperity, maombi ye pamoja, hallelujah. Ndio? Alright. So, mimi nitampatia mzee instruction. Hiyo instruction nikishampatia, atageuka, atatap. Mtu ambaye yako nyuma yake. Alafu atamuonyesha, sawa sawa. Akimuonyesha hiyo instruction pia unaipass. Sawa sawa. Tuko pamoja. Observe what I do, not what I say. Tuko pamoja, eh? Alright? Alright, ningependa tugeuke. Kasoro mzee peke yake abaki kiangalia ak. Sisi wengine tuangalie kule. Alafu wewe na yule jirani nyinyi ndio majudges, eh? Tuko pamoja. Nyinyi ndio mnaangalia kama wamefanya vizuri. Tusonge mbele tena mama, paka kutosha, tosha, tosha. Aha, vizuri. Alright. Na nyinyi mniangalie ile instruction nitapeana. Hiyo instruction ikifika kule iwe hivyo hivyo. Na usiangalie nyuma wewe, tuko na wachungaji hapa wako na speaking tongues mbaya sana. Lightning will strike. Angalia mbele. Mzee uko tayari? Okay. Wacha niweke hii mic yangu alafu nikupatie action. Eh hey, dada, hiyo miwani yako iko na indicator. Na muniangalie ile instruction nitakayopatia. Sawa sawa. You are the judges, all right? Nimekupatia instruction, geuka umwambie umpatie huyo mwingine. Umtap, ukiwa tap ndo unageuka. Nyinyi mnaangalia, you are the judges. Alright. Naendelea vizuri. Baba kwa dima, kwa dima, kwa dima. Hey, geuka bro. Geuka kabisa, kabisa. Usiongee action. Yes, yes, inakuja. Dicho tupatie background, ka background ka chini.